¿Dónde estás ahí? Sasa Eva, kubandika mara ke kwa jiko la mkaa ndo unabandika hivyo jamani? Ndio unabandika na gonde unabandika hivyo. Hem toa mikono. Lakini wewe mbona unapenda kuchezea chakula Eva? Yaani hivi ndio umebandika marage na magundi gundi yako hayo. Kachukua sufuria uko uweke mkaa umo ubandike marage bwana. Kuliki takati, kuliki takata. Kuliki takati, kuliki takata. Takati takati. Meriasi, anapita nao Balama sasa mapinduzi. Balama mapinduzi. Ha ha ha!